Fani ndo ushasema kwamba kidogo sasa hivi inabidi ukae pembeni na vitu kama hivyo. Labda unawaambia nini mashabiki wako King Majuto? Mimi naambia nasema kwamba wawe na amani tu. Kwa sababu hakuna kitu cha milele. Ambaye ni wa milele ni Allah peke yake. Kwa mimi ifikie wakati nipumzike, nimtumikie Allah. Inawezekana pengine kupumzika kwangu nikakaa siku mbili au moja tu ndio kwamba atakuwa nimeomba Mungu katika msamaha, Mungu akanisamehe. Kwa hiyo niombe nipumzike kwa amani na Mwenyezi Mungu anisamehe na kizazi hicho nilichokifanya huko nyuma. Amen. Asante. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kutoa riziki. Kuna wengine hawana fana hata moja wala kula. Wakiumwa kwenye hospitali kwa uwezo wake Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atanisaidia. Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Ndio. Kwa sababu ametuumba anatupenda. Mwenyezi Mungu anasema hana huruma lakini ana rehema. Ndio maana unakula miti inaishi na binadamu tabotego kama mpumbavu kiasi gani mlevi nini lakini mwisho wa siku mbona unakula unaishi na iko siku utarudi kwake hapo sasa hapo. Ulikuwa sema Mungu hayupo afuko mkuti baba yangu. Okay, msikizaji wa Bomba FM Radio popote pale ulipo, alikuwa ni King Majuto pamoja